spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجود عليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Leo ni siku ya faraja kubwa. Kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pili kuweza kupata sala ya tarawehe pamoja, na la tatu kubwa zaidi kuweza kupata ugeni wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuwa nasi. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hii yote ni neema yake na khairi na neema na baraka. Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ukweli hatuna budi kukushukuru Mheshimiwa Rais. Umeonyesha upendo mkubwa kwetu sisi. Inaonyesha maana ya uongozi ni nini, inaonyesha maana ya upendo na mshikamano maana yake nini. Hatuna budi kumomba Allah subhanahu wa ta'ala kuongoze kwenye kujenga upendo, mshikamano, na hii ndio inaleta baraka katika maendeleo ya nchi yetu. Na Mwenyezi Mungu aidumishe na ilete amani na upendo. Kumomba Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri, neema na baraka, wewe na kizazi chako pamoja na wasaidizi wako wote kwa pamoja. Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyekiti wa Istikama Taifa, uongozi wa msikiti huu, ndugu zangu wa umini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika sala ya Isha na Tarawih. Na kisha nimtakie rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nimesimama kutoa salamu. Leo nimefarijika sana kupata nafasi ya kusali pamoja na nyinyi waumini wa hapa Msasani. Kama nilivyosema, ndugu zangu, sikusudii kuzungumza sana, nimekusudia kutoa salamu. Lakini kwa sababu nimesimama, basi niseme moja la mwisho, nalo ni kukumbushana kwamba tuko katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio unaondoka tena, na kama tulivyofundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba siku hizi kumi za mwisho ndio hasa tunatakiwa kuweka jitihada, juhudi za ziada. Na leo hapa tulipofikia, tumebaki sehemu fupi sana. Hivyo tukumbushane tu kwamba tuongeze bidii. Tuongeze bidii katika ibada kwa siku hizi zilizobaki. Ibada zinazojulikana, mashehe lazima watakuwa washazisema sana. Sina haja ya kuzirudia. Lakini mimi nimefurahi kwamba leo tumepata swala tarawehe hapa, tumepata witri hapa, na inshallah sote katika usiku huu basi tukumbuke kufanya ibada za usiku inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu atukubalie somo zetu, tumuombe Mwenyezi Mungu atuingize katika pepo yake, na tumuombe Mwenyezi Mungu atudumishe nchi yetu katika amani, umoja na usalama. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan, Ramadan, Ramadan.